Heshima nini? Nini niambie. Mimi nataka usimame wewe ni mwanaume. Amka. Niambie ile tutafanya. Nionyeshe ni nini? Nionyesheni. Red bana. Nionyeshe unataka. Sasa nakwambia nionyesheni. Nini wewe? Nini sasa? Bora nakwambia. Nakwambia utakuchinja. Shukuria. Bora nifike. Haya. Unataka kuchinja wapi? Bora unataka kuleta wewe kupiga. Mama ananiambia heshima. Piga tete hapa. Haya. Acha raha. Piga hapa. Mimi wewe sana. Ni wewe sana. Baba wako ameleta ijaja. Na nita. Kapi utakosana. Soja! Kuna tumevamiwa! Soja, tumevamiwa! Soja, njoo, tumevamiwa! Wewe ready ni msenge kweli wewe jamaa. Yaani unafanywa bambule. Hapa leo ndio kutuzingua. Mbona mpumbavu sana wewe? Soja njoo. Wewe unafanyia hivyo resh. Wewe unafanyia sisi hivyo. Anakuja kupigilia ofisini. Fanya nione. Au wewe utaingilia ofisini nini wewe ready wewe? Ana heshima hawa. Unachika mimba na kushikia ndio kwa nini nani? Ngoja. We're ready ni msenge na nakupukia polisi. Sawa natoka. We're ready wewe uweze kutupiga. Safi. What's up? Pigia simu. Ametuvamia huu. Mnamwachia vipi mtu anaingia ndani? Sisi tuko ofisini mnamwachiaje?